Viongozi wengi wa Azimio la Umoja wamekuwa wakisema mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza ni mazungumzo ambayo hayana faida yoyote, lakini pia wengine wakisema kwamba wanaona kwamba wa serikali ya Kenya Kwanza wanachukulia poa mambo ambayo Azimio la Umoja wanataka hayaweze kufanyika, kama kuweza kuangalia hali gumu ya maisha ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, lakini pia mambo mengine kama kuweza kufanya uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivyo Azimio la Umoja bado wanasema kwamba wanatishia ama wanaendelea kushitishia kujiondoa katika mazungumzo ya bipartisan kama serikali ya Kenya Kwanza itazidi kuwachukulia poa na kuweza kutowashughulikia mambo yao ambayo wanataka yaweze kufanyika. Kama kwamba viongozi wengi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakipuuza mazungumzo ambayo yanaendelea, na ifo Raila Odinga alikuwa ametangaza kwamba baada ya muda atakuja kutangaza wa Kenya watafanya nini next, kwa sababu alisema kwamba hatarudia tena maandamano, atafanya jambo lingine.